Okay, imekuwa ikisambaa habari inayoeleza kuhusu kufungiwa kwa kituo cha habari cha television Wasafi TV siku hii ya leo. Lakini kupelekea sababu hizo, undani wa habari hiyo ni kwamba kutokana na show za kila mwaka zinazofanywa ama matamasha ya Tumewasha na Tigo yanayofanywa na Wasafi TV katika mikoa mbalimbali ambapo huwa wanatembea na wasanii katika kutumbuiza majukwani kuwafikia watu katika jamii. Hivyo basi mwaka huu ya video ambayo imesambaa mtandaoni iliyokuwa inamuonyesha Gigimani akicheza katika jukwaa la Tumewasha la Wasafi imepelekea kituo hicho cha habari ama cha television kufungwa. Wasafi TV imefungwa kwa muda wa takriban miezi 6 isirushe matangazo yake live. Lakini pia issue hii ni serious kwamba baada ya Gigimani kuperform juu ya jukwaa lile, miongoni mwa watu wahusika pale walikiri ama waliona kwamba ni kosa na kuomba msamaha ama kuomba radhi kwa mashabiki waliokuwa wakitazama pale jukwani pia na live, kuonyesha kwamba pia wao haikuwapendezea. Lakini Gigimani ameweza kuikosti Wasafi TV mpaka sasa iko penalty kwa muda wa miezi 6. Haitaruhusiwa kurusha matangazo yake kwa kuwa wako chini ya mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA, na amevunja sheria waliokuwa wamewekewa na TCRA. Hii ni JIRIWAS TV. Kwa update mbalimbali endelea kubaki nasi, lakini pia usisahau kusubscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi. Asante, naitwa Swahili JIRIWAS.